usiku wa Biblia. Watakuja kwa mchungaji. Mchungaji naomba niombee. Waone na kuwa umekwisha. Utatamani kusikia nyimbo za injili, hautazisikia tena. Utatamani uombe, hautaomba tena. Kuna mataifa ambayo sasa hivi wako ndani. Wana kanisa. Amen. Nina ndugu zangu pendwa wanasema, naomba basi uniimbie kwa wimbo kidogo hii, angalau nisikie. Ndio maana nimeomba jamani kodi. Nitamrushia ili ni mchume moyo. Kwa sababu sisi bado tunamwabudu Mungu. Hii vama ndani tu. Ona TV tu. Chakula kikisha ndani, wana pili emergency. Chakula kimeishi ni leteeni. Ndio najiuliza swali. How are emergency? Hawana corona. Hallelujah. Amen. Kwa wakati huu tunamtumia sasa. Naomba umtumie kwa uangalifu kwa sababu Yesu yuko karibu kuja. Amen. Kama kuna wakati wa upendeufu, acha. Jitulize. Amen. Wewe hawezi kumaliza dunia. Dunia imebeza wengi. Wewe si lolote, wewe si chochote kwa dunia. Hii dunia imeshaleza wengi. Ma profesa, wa rembo zaidi ya mimi. Ni uso umekaa pembeni. Kuna gani oka hivi? Dunia imeshaweza. Wewe ni nani? Pamoja na kutokusoma na sura mbaya na mbinguni tena ukosi. Jitahidi. Haleluya. Amen. Ni kweli. Anajua ndugu zangu, tunadharauliwa sisi kipindi tunahubiri injili kule. Mimi na bwana huyu. Nilikuwa natoka Mbezi kule Tegeta naenda kufundisha kwa Kinondoni kwa mguu. Jamani, kutoka kule Tegeta kule Afrika mpaka Kinondoni kwa mguu. Naenda kufundisha kwaya kama sio wito nini. Ukifika kanisani ukuta viti tu peke yake. Waibadi siku ya wakuje. Unaanza kuombea viti. Unarudi na kwa Mungu. Nani atakupa nguvu? Yaani wakati mwingine chetana na ngapi? Si ujinga. Si ujiachie. Lakini nasema la siwezi kuacha. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ndani yake. Sasa tabu hii. Nisije kawaambia nini alafu mimi nikaenda jiandaa. Ni lazima kila mtu apambane. Tuingia mbinguni. Matendo ya Mitume 4:12. Yule mwimbaji asimame sasa asome na nimalizie ujumbe wangu. Matendo ya Mitume 4:12. Karibu na. Hamna mike. Hebu mpelekeni mike kwa sababu tuna record. Tutarusha baadaye hizo. Soma vizuri dada yangu, soma vizuri kama ndio mwenda mbinguni hivi. Matendo ya Mitume. Sura 4 mstari wa 12. Ndio. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwao. Ndishuka. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, hawana maarifa, wakastaajabu wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Yaani kumbe walikuwa na ile chemba iliyotikisa dunia. Hawakuwa na elimu, hawana hekima, hawana chochote. Wakawatambua walikuwa pamoja na Kristo. Shuka patano hapo. Yaani walikuwa wanasikia, wanatamani kuja lakini kuna kitu kimewafunga. Watakuja. Amen. So 14. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. La kujibu. Ishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niseme maneno machache hapa. Nikimaliza tutaomba.